Waziri wa Madini Anton Mavunde ametoa siku 30 kwa kampuni ya PMM Tanzania Limited inayoendesha na kumiliki mgodi wa kati wa dhahabu wa Magambas uliopo katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga kuwasilisha taarifa za kifedha na ufundi ili kudhibitisha uwezo wake wa kuendesha mgodi huo kwa viwango vinavyohitajika. Waziri Mavunde alitoa agizo hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Nyasa kata ya Kang'ata wilayani Handeni. Tumekubaliana ndani ya kipindi cha siku 30 kuanzia tarehe 8 ya Jumanne mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 5 iwasilishwe kwangu taarifa ya kifedha na ya kiufundi kama sheria inavyoelekeza ya uendeshaji wa mgodi huo ndani ya siku 30. Taarifa ile yatakiwa iwasilishwe mezani kwangu, ambayo itaonyesha uwezo wa kifedha na uwezo wa kiufundi wa kuendesha mgodi mkubwa wa leseni ya kati kama wa Magambas, ambapo sheria inataka yule ambaye anaendesha mgodi huu lazima athibitishe uwepo wa kiasi cha fedha cha Kitanzania kwa mujibu wa maandiko ya mradi zaidi ya bilioni 30. Lazima hiyo ionekane kwenye vitabu na iwasilishwe wizarani kama ni fedha ya kuendesha mgodi huo. Kisha akatoa msimamo wa serikali katika kuhakikisha mgodi huo unaanza uzalishaji kama ilivyo matarajio ya wananchi wa eneo hilo. Mwaka huu miezi michache ijayo mtaiona dhahabu ya kwanza kutoka Magambas. Hiyo ndo kazi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan kanituma kwenu. Mwaka huu mtaona dhahabu ya kwanza kutoka Magambas kwa utaratibu ambao tumeuweka. Yale manufaa ambayo mmeyakosa kwa muda mrefu, vijana kupata ajira, uchumi kuchangamka, ndani ya muda mchache ujao mnakwenda kuyaona haya chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ambayo ameyatoa. Ndugu zangu wa Magambas, ndugu zangu wa Nyasa, niko hapa kuhakikishia ya kwamba serikali imechukua hatua zote. Hii ni hatua ya mwisho ya uthibitisho wa mwisho wa uendeshaji wa mgodi huu. Baada ya hapo serikali itachukua hatua ya kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kufanya kazi. Nao wananchi wa Nyasa pamoja na mkuu wa wilaya ya Handeni wakaeleza matumaini yao juu ya kauli ya serikali. Hawa Mheshimiwa Waziri hawana sababu ya kuishi kwenye nyumba za tembe. Wananchi hawa hawana sababu ya kukosa huduma za afya. Wananchi hawa hawana sababu ya watoto wao kukosa elimu bora. Wananchi hawa hawana sababu ya kukosa maji kwa sababu wanao utajiri wa kujiendeleza wenyewe. Kwa sababu tangu wao wawekezaji wameingia karibu miaka 15, hakuna uzalishaji wowote ambao ulikuwa umefanyika. Kwa hiyo uamuzi wa serikali na maneno ya Mheshimiwa Waziri yanaonekana kabisa kwamba hayana utani wa hata kidogo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba serikali ipo kazini. Mgodi wa Magambas kwa mujibu wa utafiti una uwezo wa kuzalisha dhahabu yenye thamani ya shilingi trilioni 6 mpaka ukomo wake. Amina Omar, Daily News Digital.